Mwanamuziki kutoka hapa Kenya anayejulikana kama Tanasha Donna, ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz kutoka kule Tanzania, amewashangaza mashabiki wake baada ya kile alichotamka kuhusu huyu ex lover wake anayeitwa Diamond Platnumz. Lakini kabla tujiendelea kana mara yako kwanza kutazama video zetu, tafadhali make sure umesubscribe, na hiyo kengele tukautokea hapo mbele make sure umebonyeza pia ili uweze kupata wa next trending story. Tarehe 2 mwezi wa June mwaka 2020, Tanasha Donna kupitia interview fulani akiwa na Jalango pale kwenye YouTube, aliwashangaza mashabiki wake baada ya kudai kwamba huyu ex lover wake anayeitwa Diamond Platnumz hajakuwa akimtunza Nasib Junior. Sasa kulingana Tanasha mwenyewe anadai kwamba yeye mwenyewe ndiye amekuwa akishughulikia Nasib Junior peke yake bila usaidizi wowote kutoka kwa Diamond Platnumz na familia yake. Na hivyo ndivyo Tanasha Donna alivyosema kuhusu Diamond Platnumz mwenyewe. What do you mean supporting financially? Well, financially, or? Definitely, he's a father and he has to man up and... No, I've been doing it all on my own, to be honest. Yeah, I'll be 100% honest with you. I'm very real, you know. I'm not going to say something that's not the case. With all respect that I have for him, and I don't have any bad blood with him, I'm not a bad... nothing like that. But no, he's not supporting. And I'm doing it on my own. And I don't need his support, to be honest, because I am raising my son just fine. There's nothing that boy lacks in his life. He's fine. So that's what matters. I'll see you. In short, hapa, Diamond Platnumz deadbeat dad. Na pia kuna swali. You remember few weeks ago, Tanasha Donna alisema kwamba yeye na Diamond Platnumz, they are co-parenting. Kwani maana co-parenting ni nini? Sinamaanisha they are helping each other to bring up the kid. Ama tena wamegeukiana. Mimi sielewi. Na pia ukumbuke hii si mara ya kwanza Diamond Platnumz kushtumiwa kutotunza watoto wake. You remember very well about last month, Zari the Boss Lady ambaye ni ex-lover Diamond Platnumz alidai kwamba huyu mwanaume kutoka Tanzania amekuwa akijigamba jinsi yako na mahela na jinsi anapenda kusaidia watu. Ilhali yeye mwenyewe ameshindwa kusaidia watoto wake wake yeye mwenyewe. Akisema kwamba ajua watoto wake wanaishi vipi, ajua watoto wanalala wapi na ajua watoto wanakula nini. Na huku ako busy akijigamba vile anataka kusaidia watu. Akiambiwa na mashabiki pia ajifunze kusaidia watoto wake kwanza kabla hajaanza kusaidia watu kule nje. Lakini wewe kwa maoni yako ni gani? Tuachie maoni yako kwenye comment section tuambie. Anyway guys, thank you for watching. Let's meet next time. Bye bye.